Mlango wa 14. Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elathari, na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goimu, walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma, na Birsha mfalme wa Gomora, na Shinabu mfalme wa Adma, na Shemeberi mfalme wa Seboimu, na mfalme wa Bela, ndiyo Soari. Hawa wote wakakutana panapo bonde la Sidimu, kwenye bahari ya chumvi. Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma, hata mwaka wa 13 wakaasi. Na mwaka wa 14 akaja Kedorlaoma na wafalme waliokuwa pamoja naye, wakawapiga Warefai katika Ashteros Karnaimu, na Wazuzi katika Hamu, na Waemi katika Shawe Kiriathaimu, na Wahori katika mlima wao Seiri, mpaka Elparani iliyo karibu na jangwa. Kisha wakarudi, wakaja mpaka En Misfati, ndiyo Kadeshi, wakapiga nchi yote ya Waamaleki na Waamori waliokaa hasa Son Tamari. Mfalme wa Sodoma, na mfalme wa Gomora, na mfalme wa Adma, na mfalme wa Seboimu, na mfalme wa Bera, ndiyo Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goimu, na Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elathari, wafalme wanne juu ya wale watano. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami. Na wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia, wakaanguka huko, na waliosalia wakakimbia milimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora, na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtoa Lutu, mwana wa ndugu ya Abramu, aliyekaa huko Sodoma, na mali yake, wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abramu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abramu. Abramu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake, na wanawake pia na watu. Abramu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abramu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abramu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abramu, nipe mimi hao watu, na hizo mali uchukue wewe. Abramu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana, Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abramu. Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watoe wao sehemu zao.